Angalia yake botea wanamuke. Suko wanamuke wenyewe. Sana angalia ni mrembo. Anaangalia hana makuta. Ati kuya nikupe hiyo. Kwa msao nipatie haki. Suko hapa. Ndio. Sitaongea yote. Haleluya. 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 Haki katika ulimwengu tumeikosa. Sababu dunia iko korompi. Elesomo ki vivyo so korompi. Wanadamu wote wenye biko mwa ulimwengu. Isipokuwa tu neema ya Mungu kumkamatisha. Unakutana ile roho ya kupenda umimi. Ile roho ya kujitafutia ubinafsi imetawala kila mwanadamu. Na ndio maana unakutana wamingi wamavitaka. Wamingi viko nalia na viko na haki. Unaweza kuwa hata huko hapa huko nalia kuhaki yako. Mungu si akupatie ile haki kwa jina la Yesu. Unaweza